Mkono wa Steve Touch Master. Unaitwaje? Princess P. Princess P. Unaimba? Yeah. Au video mode? Naimba video mode. Kama unavyoangalia wewe mwenyewe hapa tukiwa katika production za Nyehunge Studio, tuko tunaendelea na maandalizi hapa. Kama unakuona ujenzi unaendelea huko ndani. Wewe mwenyewe unacheki hapa mazari. Inafutia. Na bado yani hapa bado tunaendelea. Tunaendelea na ukarabati wa studio ya Nyehunge Studio hapa. Tukiwa na mtoto mzuri sisi pia naimba hapa. Wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Kisukuma, wa Bongo Flava, gospel, mnakaribishwa wote hapa. Little J Black Mistorioa. Vipi wanangu? Usikose basi hapa tokea kiwanja hichi nini, Studio kubwa. Studio kubwa yani. Kama unasikia nyimbo ile nini? Solile alifanya Brother Masome. Respect sana. Kuna nani huyu msanii nani? Nyakabaya. Kafanya kazi kama unavyosikia logo, unasikia kule logo. Nyehunge Studio ndio tunaandaa yani hivi. Kuna studio ngapi? Kuna kai tumefungua hapa studio ngapi? Kama ya 4 hivi. Jamaa na mastudio mengi sana yani. Yaani respect sana studio. Atosha.